Basi twende sambamba zaidi na hii hapa ikiwa ni sehemu ya 35. Basi tuko na Castle Video Library. Mtaalamu wetu jamaa. Leo anazidi kutupa nafasi katika kusonga mbele zaidi leo like kwa sehemu ya 35. Ujamaa anapatikana kule maeneo ya Ubungo, Dar es Salaam. Na maanisha Ubungo. Anapatikana maeneo Ubungo Kibangu, katika kijiji kimoja ambacho wanakita Makoka. Mtaa maarufu sana wanaita Kilungu au Kilungule. Katika huduma zake nyingi sana, flash memory card na vitu vingine kibao, basi unaweza kupata kwa bila tabu. Basi tunasonga mbele zaidi, Led Light. Hii hapa sasa sehemu nyingine ya 35 kutoka katika jumba la Full Spirit Family. Tende sambamba zaidi. Basi jamaa alimwelezea binti mambo yote jinsi ilivyokuwa na tabu ambayo bwana mkubwa anapitia mpaka sasa. Alibati yabaki tu kusema kwamba basi iko siku binti atarudi. Alimtema bila kujua binti mwenyewe ndo yeye. Basi hamna shida, ngoja nimuite. Kabeba miamvuli yake, akaingia ndani. Sasa kumbe wakati wote ule Donsiana anasikia kila kitu. Mwisho jamaa akatoka. Sasa bado ni kipofu vile vile, kwa akiwa katika kufili upofu huu ndo anakumbuka mambo zaidi kuliko alipokuwa awali. Akasikia sauti ya bibie, akajua ni yeye. Akamwamsha siku Jinxiang, umeamua kuja tena eh? Umeamua kurudi mwenyewe nyumbani eh? Jamaa akashangaa, binti akashangaa, akamshika nisi, unajua bado kafumba macho, akamkumbatia. Yaani uwepo unaosikia ni kama vile iko na Jinxiang. Anasema nashukuru kwa kurejea tena mpenzi wangu. Nimezoea kukuona katika mazingira haya. Wamekumbatiana vile wakapata kisababu. Moja kwa moja kaja kuleta umbea. Yeah, wala change. Eh, mheshimiwa, vipi? Nini? Glasi imedondoka tu ghafla ikavunjika. Jamaa anashangaa. Binti anashangaa. Jamaa anasema nimekusubiri kwa muda mrefu. Ni muda mrefu sana nimekuwa nikikusubiri. Ni fresh sana kukuona tena. Ah, kambe niachie bwana. Eh? Nafikiri umenikosea mimi, sio mimi, ni shingua mfanyakazi mwenzako. Ndio akatoa kile kitambaa sasa. Anaona vizuri. Naelewa nini kilichokusibu kwa sababu jinsi bosi jinsi amenieleza kila kitu, kwamba sauti yangu na ya huyo mpenzi wako kidogo zinafanana. Ila samani kwa hilo. Shika. Samani sana kwa hilo. Akaambia mna shida. Ni sawa tu. Umefuata nini hapa nasema bwana? Nimekuja kukupa taarifa, nimeweza kumfanyia Bizing King interview. Akaambia Bizing King sitaki kusikia habari zake. Anasema lakini ni mtu mzuri. Mtu mzuri kitu gani? Nasema ule mtu mzuri na tumepita mtaani, katoa hadi nyingi kwa wanawe. Nasema ule mtu mimi namfahamu, hawezi kuacha biashara zake zile mbaya. Huyo akitaka mwanamke yote wa mtu anamchukua. Tabia yake ni mbaya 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 haifai. Bicha mbaya, lakini ni tofauti, ni uvumi tu wa watu. Lakini mimi nafahamu kwamba ule mtu si mtu mbaya, ni mtu mzuri. Ah bana, wewe nenda bana, nisitaka kujua. Anabishana kabisa na kauli ya binti, kwa sababu anamfahamu Bizing King, ni ndugu yake, anajua kwa kina kuhusu biashara zake. Hili jambo alifahamu, na yeye mwenyewe anajua kwamba huyu ni mwanamke na anaishi katika ile nyumba. Haya. Sasa jamaa kapoa shughuli, unajua kuna maadhabu alipewa, aandike apange taratibu zote, na huyu jamaa ajaenda shule kwa ilikuwa ni kazi kubwa, moja mbili tatu, na kazi kweli kweli. Baandika mzee, utaweza tu. Mbona ngumu hivi kuandika? Ai. Bosi anajua kabisa mimi sijasoma, afu anipa mtihani wa kuandika. Sasa angenipa mtihani mwingine? Hashikani. Sasa ndio maana mtihani, mtihani nafikiri ni kitu rahisi, mtihani lazima uumize kichwa kidogo.
Taandika tu. Hai uli ukatili uliopitiliza. Nafanyi ukatili fahamu zangu. Siya alama. Mbo utaandika tu. Piga hesabu zote kama ulivyoambiwa. La sivyo utapewa adhabu nyingine, na hiyo itakuwa ni mbaya zaidi kuliko tai. Kwa ni bora ujitahidi upambane na adhabu hiyo. Shaya. Yeye je shauje. Maana bado kuna mgeni nani misie? Misie ndio ndio. Misie amekuja. Binti yule. Ni bana ndroji. Ah dosia. Akamaliza Beijing King kila kitu alichokiona. Kule. Yeye kwa mwanamke mwingine kwa yumbao. Hapo chini. Anasema muona binti amemkumbatia mtu. Akamalo sijala. Sema nimeona mimi na macho yangu mali, nikasema nije nikueleze. Ule binti sio kumwamini kabisa, kamba sikiliza. Mimi namwamini sana binti yule, sawa eh? Na najua kwamba anafanya kazi kwenye ofisi ya uandishi wa habari. Naelewa kila kitu. Kwa hiyo sitamani kusikia chote kutoka kwako. Kama kuna jambo nalitegemea kulisikia kwake. Yule wakati nile kanaende yanjing. Lakini mimi nakwambia nimemuona kabisa akimkumbatia mtu. Jinsi yangu yule si mwanamke wa kumwamini. Okay. Ila tu nimejaribu kusema kwa kile nilichokiona, kama alijakija kufurahisha basi sawa, na ndicho kilichonileta. Kamba sawa, nashukuru, asante. Asante kwa kuja. Bubi dole. Asante kwa kuja. Ha? Jiu dao wa darao. Okay. Basi sawa. Yani ni mnawa kufa mtu mnafiki kweli kweli. Bukanang shi taba. Lakini jamaa anasema wana inaniumiza roho. Itakuwaje? Basi ilibidi asubiri usiku arudi nyumbani. Kimya mezani. Kama sasa sikiliza. Unatakiwa kujieleza kila kitu ambacho umekifanya leo. Bita mako, ni mimi nimefanya kosa gani? Mimi sina kosa lolote nilofanya, nijieleze kitu gani? Eh? Nijieleze nini? Nasikia kuna mtu alikuwa amemkumbatia mchana. Nani? Au so mimi nimemkumbatia ni yule editor. Yeye ndo amenikumbatia mimi. Na siku zote usema kwamba eti sauti yangu mimi inafanana na sauti ya mpenzi wake. Hao ndo akukumbatia? Yaani mtu akukumbatia, na yule mtu ni kipofu, na nilivyoenda alikuwa amefumba macho. Na sijui alikuwa na maana gani, lakini kwani anajua mimi ni mwanamke? Sijui mimi ni mwanaume. Ila anasema sauti yangu inafanana na mkewe. Sasa mimi nimeshajieleza. Sasa ni zamu yako kujieleza. Kuna taarifa ambazo mimi sizifahamu kuhusu wewe, na amenieleza mengi sana kuhusu wewe. Sasa mimi nataka uniambie. Je, haya aliyoniambia ni kweli? Haya shuto dwe. Eh? Tena, ingawa kuhusiana tanzania. Unajua kabla watu hawajafunga ndoa, kuna utaratibu ambao wanasema lazima kwanza watu tukae tufikie mahali pa kuendelea kuaminiana zaidi. Sasa mimi nataka niendelee kukuamini na wewe endelee kuniamini. Nasikia kuna mwanamke wa mtu uliwahi kumchukuaga wewe. Tatsuo ni de nuyen. Alikuwa ni mwanamke wake, ulitaka kumchukua. Ni kweli? Jiaren. Yisi la weishe ta. Na ukamtishia mwanamke. Ukataka kumchukua kwa nguvu, akakataa sijui nini. So iti ni kausu. Na mimi najua tunakwenda kufunga ndoa. Sikuta na mimi ulinipora kwa mtu. Sasa binti anauliza maswali ambayo yanafanana na ukweli, jamaa ameogopa. Kana he? Kuna nini tena? Nani kakueleza yote ya? Nieleze kwanza kama ni kweli au si kweli, alafu nitakwambia, niambie yote ni nani. Atakuwa binti amekosea. Utakuwa umekosea tu bana, wakabidi wamsalimie, maana jamaa ameshikwa na kigumizi na shida cha kuongea. Itakuwa tu amna chochote. Beijing King hawezi fanya vitu kama hivyo. Hivyo ulivyovisikia ni maneno tu ya wapuuzi wa mtaani. Kama tumeii. Lakini Beijing King kwa namna sisi tunavyofahamu hawezi fanya vitu kama hivyo. Ni kweli, ni kweli, wakasupport pale. Unajua watu wengine ni wakorofi. Sasa wakisha wakutana na Beijing King naye ni mkorofi, basi inakuwa ni hivyo. Wanatengeneza skendo mbovu mbovu. Haya. Ah, hala. Okay, sawa, haina shida, nimekubali, nimeelewa. Wewe bujijao. Mimi nakuelewa vizuri sana. Kwa hiyo najua huwezi fanya yote. Yeshi. Si shei gani shoda? Wenxing zhubi shoda. Kwa hiyo nani alikuambia hayo? Anambia ni si huyo? Ya. Shon Shao, ambaye ni mwandishi wa habari. Kwa maana alikuwa hataki kufanya editing ya habari zako kwa sababu anasema ni mtu mbaya.
Yeah. Yani wewe ni mtu ambaye una sifa mbovu kulikweli. Sasa kuandika habari njema kuhusu wewe ni kama vile anaidanganya jamii. Kwa hizi habari mimi nilizisikia kutoka kwake. Namba sawa. Shuangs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 huang
Namuonea huruma sana mtu kwa sababu anaonekana anamsubiri mwanamke kwa hamu kubwa, mwanamke ambaye hajulikani ataikuwa hapa paka sasa hivi. Ya, inampa wakati mgumu sana. Okay, sasa mimi naenda kupumzika. Lakini ni muda mfupi la Bison King alishaanza kuogopa. Iko siku binti atafahamu ukweli. Kabla hajamoa, na kabla hajamoa akifahamu ukweli ndo ameshapoteza. Akasema siniombeni kitu. Naomba tubarishe taratibu hapa. Huyu binti anatakiwa ni muoe mapema sana. Sasa siku nifuate ikabidi waje hapa. Ilikumbe ndani leo ndo wanapata taarifa, kumbe Xing Shao anafanya kazi katika ofisi. Aliwahi kufanya kazi, yani anafanya kazi katika hiyo hicho kituo cha habari za kwenye magazeti. Wakaja kumsubiria hapo nje ya ofisi. Hubao. Wanavaitwa Hubao. Ah, kama mheshimiwa. Kumbe wanafanya kazi pa, wanamjua si mdogo wao na rafiki yake na bosi wao. Ila mama tofauti. Kumbe wanafanya kazi hapa, si hatuna taarifa siku zote. Na umerudi kutoka Shanghai hata kutupa taarifa kwamba uko hapa imekuwa ngumu. Kamba sikuwa na haja ya kuambia, kwani kuna haja gani kuambia? Mimi na familia Bising Sinking. Tuna ushirika gani paka taarifa zangu mzipate? Sasa Sekane Master alipojua kama anafanya kazi hapa akatutuma tuje tukusalimie tu kwa sababu pia bado ni mdogo wake. Na kumbe ile interview ya siku ile wewe ndio uliiandaa bwana hapa. Hongera sana. Uko sharp kweli kweli. Kabanae kama mmekosa kilichowaleta. Naombeni msinisumbue. Mara bosi huyo. Kababu ana mdogo vipi? Eh? Bison King. Familia bwana lazima tupendane. Haiwezekani mdogo mtu umetoka Ulaya kwa matibabu huje afu kakaako usije hata nyumbani kwa kakaako kumuona. Nilishaeleza watu wako. Mimi siwezi kuwa na kaka mpumbavu kama wewe. Sawa sawa. Kama lakini umepona. Na nasikia umempoteza jinsi yangu, mpenzi wako. Ukusikia kama jinsi yangu alipoteza maisha kwa ajali ya treni? Nasema nimesikia lakini siamini. Wala siwezi kuamini kama amekufa. Basi amini hivyo, ule binti alishakufa miaka mingi. Bwana anasema yupo na iko siku nitampata tu. Okay, sawa. Ila ni ushauri wangu tu. Usijisumbue, ule binti alishakufa. Jamani msindilia maneno ya kumkatisha tamaa kabisa. Yaani ule alishakufa siku mingi mno. Angalikuwa yuko Shanghai angesha kutafuta. Ila karibu nyumbani kwa mazungumzo zaidi. Puzi huyo. Acha ukamtuliza. Jamaa alijifanya mkorofi sana. Wakamzuia. Sasa kachukua jiwe. Vunja kioo cha gari makusudi tu. Basi tuwapatani muda mrefu sana. Jamaa anamchukulia kawaida tu huyu. Chana naye. Twende. Sasa aliporudi nyumbani. Sasa tunafanyaje mheshimiwa? Kama Shugua. Waeleze watu wote. Kwamba atusogezi tena mbele harusi isipokuwa tunarudisha nyuma. Wiki ijayo ninaoa. Jamaa leo hapa kuna tarehe kukosa mke. Tarehe karudishwa tena nyuma wiki ijayo. Mtaalamu anaoa. Jamaa rudi ofisini anapiga meza kwa hasira. Hasira kweli. Basi bosi wake alikuwa anaongea na simu. Okay, haina shida, bye bye. Okay, bye. Shangao jamaa vipi, mbona anapiga meza hivi? Sikabidi aje. Eh? Wewe shida yako nini bana? Unapiga meza asubuhi asubuhi. Ukivunja? Eh? Unajua gharama kurepea meza wewe, kambaye utanikata kwenye mshahara wangu. Unavozungumza utafikiri unalipo mshahara wa mea. Kimshahara chenyewe hicho utakata ngapi hapa? Wewe unajua meza hii gharama yake? Akamuliza mgoje nikuulize swali. Niulize nini? Nini unataka niulize? Dongxi. Eh? Ai lang. 去上海就你一个人想得罪白狼。
神经病，你不怕他对付你啊？你以为你是？那kuwa mtu ajabu sana fanya kazi kizembe akamba naomba kaa mbali na Bailen King. Bailen King alifuata nini hapa? Mali nilipo mimi Bailen King akija ni tabu. Shingua yuko wapi? Hamba Shingua ameacha kazi. Mfu shangaa ta zao dian hui jia. Alishafanikisha kupata mshahara, amemlia mpenzi wake pete, basi ameamua kuacha kazi. Alishampa taarifa kwamba Shingua ni mwanamke. Ila anafanya kazi kwa ajili ya mpenzi wake, lakini hata huyo bosi mwenyewe hajui kwamba Shingua ndo ule mchumba bwana Bai Zinking. Hajui hilo, anajua tu ni mtoto kutoka kwenye familia ya kitajiri. Anasema yule binti bwana. Ilikuwa najaribu kumweleza baadhi ya mambo yako. Nimemweleza sana kuhusu habari zako. Ijona. Binti yuko anapewa habari. Wiki ijayo bwana ndio. Mbona ghafla hivi kama mimi nimeona tu? Tusiendelee kupoteza time. Baba ameona hapa atakuja nyang'anywa mke. Kwa nini baba bibie? Mapema sana nataka uwe mke wangu. Mambo kusubiri subiri tena sitaki. Kwa naomba tu wiki ijayo tufunge ndoto na zetu Faransa, twende kula honeymoon huko. Alafu baadaye tutarejea nyumbani, tutaendelea na mambo mengine. Ila kwa sasa hivi nafikiri tujiandae kwa ajili ya hilo. Kama sasa mna shida, itakuwa ni jambo jema. Nafikiri umeshajiandaa, moyo wako uko sahihi, ni bado ndio. Ila anategemea madam ye. Yaani yule madam ye mamake na Jinxiang ndo aje kuwa kama msimamizi wa ndoa yetu mkuu. Kwa sababu yule mama nampenda sana. Yule babu alipofariki kaniachia upendo wote kwa yule mama. Na ndo watu wa karibu na mimi. Ni watu sahihi. Kwa hiyo nafikiri unisindikize kwenda kuomba kumuomba ule mama siku ya harusi yetu, basi awe msimamizi aje kutusimamia. Kama ina shida tutakwenda kumtaka hivyo, nafikiri atakubali. Ndio namba ndio madam ye, binti anampenda sana. Asante. Alafu kingine sijui nitakuitaje ni ukishanio ama si niendelea kuniita second master. Yaani jina lile lile tu ambalo nakuita kila siku mimi, sitaki bana. Sasa unataka kuniitaje wewe? Sasa ndio niambie ni kuitaje. Sasa sijui utanihitaji. Utanihitaji sasa. Labda watengwa ishe Liu Yang na nyuhar to jiao tamen de zhangfu. Niite husband. Kichi banda. Black Peach. Black Peach ni bendi yo Black Peach kiingereza manake husband. Chama hawa. Ese ilo husband bendi yo tanita husband. Mimi naona husband ni acha nikuite Black Peach. Ilo litakuwa sahihi kabisa. Basi sasa leo ni siku kwenda kuchukua tena zile picha za harusi tulizopiga ile siku. Na ni picha zimepigwa kabla harusi. Kwa wakatuma Sinho kwenda kuchukua zile picha. Kaenda pale studio. Picha tano bendi ndio picha tayari hizi hapa. Siamu sia. Sio. Sasa zimependeza. Alafu ana mechi kulikoli. Cheka unavomecha na bendi ndio. Sasa ule mpiga picha ni photographer muda mrefu hapa Shanghai. Na studio yake ndo kazi yake kubwa. Sasa akawa anajaribu kumcheki binti. Mbona hii sura kavili sheko mwono madam Bai? Undo mke wa Bai Zinking, nima ndiyo? Naari zao dako? Mbona kavili sheko mwona gamali? Wapi unaweza kumwona mwanamke kama uwe mshamba weni? Mwona api we? Hapana? Hisi kavili ni memfananisha na mtu fulani kwenye picha hii hapa. Hebu siyu nisaidia kuangalia? Hebu angalia. Akambaya ina aja bana. Lakini bwana akabaki na maswali. Akabaki pala kijuliza maswali. Kumbo binti soma rake ya kwanza kumuona. Na alisha mwona pia mpige picha na Bai Zinking. Tena kio jirani kabisa. Inezekana pa kuna. Na hapa mwona kama ni mwanaume hapa. Iko kama mwanaume fulani hivi. Hapa lazima kuna siri kubwa ambaye sifahamu. Jamaa kama jiuliza maswali mengi kwamba aliwahi kumuona hapi binti huyu. Huyo photographer kabaki hivyo. Basi bado tuko sawa, hiyo ni sehemu ya 35. Tunakwenda katika sehemu ya 36 ili kuweza kufahamu jinsi mambo yanavyozidi kwenda kuwa zaidi. 36 hii hapa. Just in case you're